Sasa mimi nawapeleka katika ushonaji na hapa niko na wanafunzi tu pamoja na mwalimu wao ambao wamekuwa wakijifundisha tu njia tofauti tofauti za kushona. Pengine tuanze na jina lako. Masimuzoni. Ehe, ulipata alama gani? D minor. D minor, eh? Na wewe? Sema kwa sauti tu. Naitwa Abigail Andia. Ama nyinyi hamjafikia ujasiri wa yule mpishi mwenzetu pale. Unaitwa nani? Abigail Andia. Abigail Andia. Na ulipata alama gani? D. Kitu gani kilikuvutia katika masuala ya ushonaji hasa ulipomaliza KCSE? Niliishi kupenda kushona kutoka nikiwa mdogo. Nilipoingia kwenye chuo kikuu nilikuwa na chuo kikuu ama chuo cha kiufundi? Chuo cha kiufundi. Nilikuwa na shona vitu vidogo vidogo ndo nikaamua kuingia katika chuo cha ICS kuendeleza masomo yangu. Hivi sasa ukianza unaanza namna gani? Hebu kwa kifupi tu tueleze. Na maana yake naona umeweka michoro kwenye karatasi. Kwa cha kwanza na una hii sasa ni rinda. Naam, ni nguo. Nguo, eh? Naam. Okay. Pengine ni nguo ya harusi. Ndio. Eh, naendelea. Haya. Unatumia hii unatoa hii pattern, unaitransfer kwa. Na hiyo ni wakati mteja amekuja kwako amekwambia anataka design fulani. Naam. Ukishachukua kipimo chake, unaitransfer kwa hii karatasi. Unapomaliza unaitransfer kwa hii ndio unaanza kushona. Unaanza. Tuonyeshe basi ustadi wako wa kushona huku nikimuuliza mwalimu pia. Papo hapo tu ulipo mwalimu, pengine mwalimu Moses ni mmoja wa walimu katika chuo hiki cha kiufundi, na hii kazi inahitaji muda gani mpaka mtu awe ni stadi wa kushona anapoingia kwa mwanafunzi kama huyu? Ukikumbuka alama alizopata katika KCSE, ni kwamba pengine ana ugumu wa kuelewa kwa haraka na kadhalika, lakini katika masuala kama haya pengine utakuta anaelewa haraka. Unatumia muda gani kumfundisha toka alipoanza mpaka awe ni fundi hodari? Mpaka awe fundi hodari lazima kuwe achukue mwaka mmoja hivi ndio aweze kuwa na uzoefu wa ushonaji wa mavazi mbalimbali. Naam. Na wanafunzi wangapi wanafanya kozi hii kwa sasa na kwa wakati, na inakuchukua muda gani kumfundisha mmoja na mwingine na kadhalika, ama ndio unawafundisha wote kwa pamoja? Sasa hivi tuko na wanafunzi 150 na wote kila mtu tunamfundisha sawia na wakati anapoingia. Naam. So atuweki wote pamoja kuwafundisha kama umekuja mwezi wa kwanza ama mwezi wa pili, so kila mtu tunamfundisha na mwezi wenye ameingia. Naam. Najua kuna wale ambao umetumia muda mwingi tu mwaka mzima kuwafundisha na unakuta kwamba bado ni vigumu kwa wao kushika. Hao kweli watakuwa mafundi baadaye hodari, ama pengine unawapa nafasi kujiunga na kozi nyingine? Tunawaelimisha waweze kununua mashini ya ushonaji ili waweze kuwa na uzoefu sana, sababu si kila mtu akona wote wana hekima ama ya kusoma wakiwa wote pamoja. Kwa hivyo kila mtu akona njia tofauti ama tofauti ya kushika ya jinsi ya kufundisha ya. Dada, naona hapa kuna vazi tu zuri ambalo linatumika wakati wa mahafali ama graduation. Je, umeshona wewe ama nani huyo ameshona? Naam, tulisaidiana kuishona. Na mshona wangapi? Wawili. Naam. Naam. Na iliwachukua siku ngapi? Siku mbili. Siku mbili peke yake? Naam. Na imetokea nzuri? Naam. Nani mlimpima? Mlijipima wenyewe ama ilikuwa? Hatukujipima wenyewe, tulipima wenye walikuwa wana graduate. Wana graduate. Vazi zuri tu ili mtazamaji kama unavyoweza kuona. Mwanahamisi, sijui kama uliwahi kuvaa moja ili wakati ukishiriki mahafali yako ama namna gani. Kama ukuwahi, basi fursa nzuri tu hii. Uvae alafu upigwe picha uiweke frame pale nyumbani, wageni wakija wajua mwana alienda chuo kikuu. Nafikiri kwake ni kwamba amesema ameshona hiyo nguo kwa siku mbili. Siku mbili. Utakuta mafundi wengi mwalimu huwa ni waongo. Sijui kama huko kwenu mnapofundisha watu mnawafundisha na maadili, manake tutaita maadili. Unampelekea fundi nguo, mfano hii yangu imeshonwa. Mtu unakwenda unamwambia nataka nguo yangu pengine baada ya siku tatu. Unakwambia utaipata, lakini baada ya siku tatu ukienda humpati. Ukienda amezima simu. Ukienda sasa, wanafunzi wenu pia wakitoka hapa wanakuwa katika desturi huo huo ama inakuwa namna gani? No, sisi ufundisha wanafunzi waweze kuwa waaminifu. Kama uko na kazi nyingi, ambia mteja akuje siku nyingine ama atafute tu mwingine, sababu hakuna ujukue biashara nyingi yenye uwezi nini
fanya katika wakati ambao unaofaa. So sisi tunafundisha mtu awe mwaminifu, kama kazi nyingi ambia mteja akuje siku nyingine. Na naona kuna uniform nyingine mwana, pengine nikueleze tu kwa kifupi dada, tueleze pia hii mmeishona nyinyi ama namna gani, na ni uniform ya nini, ya hotelini ama ya wauguzi? Hii sare hii inavaliwa na walimu wa chekechea. Na tulishona na siku mbili pia kama alivyosema. Kwa hivyo hodari wenu umekuwa mwashona haraka haraka. Sasa ikiwa umepata biashara, saa nyingine uko peke yako, maanake hutakuwa pengine na mwenzako, itakubidi ufanye halahala zaidi. Je, unaweza kuishona kwa pengine muda wa saa chache, ama itakubidi siku, ama hivyo hivyo utakwenda siku mbili, ama pengine siku zaidi kwa kuwa uko peke yako? Atame nikiwa peke yangu, maybe siku mbili na nusu ama siku tatu. Naam. Yeah, kwa hivyo itakuwa ndio hali. Asante sana, kazi nzuri mwalimu, bila shaka hii ni kazi nzuri. Mwana, nafikiri tuendelee na masuala ya uhandisi huko. Kitu chengine pengine kabla niondoke, unasema kwamba ukiwa peke yako unaweza kuishona kwa siku mbili. Kuna ile kitu wanasema ni quality. Wakati mnaposhona mmepata oda nyingi mwalimu, wanafanya namna gani kuhakikisha kwamba mteja wanampatia nguo yake kwa wakati unaofaa na quality pia hawajai compromise? Yeah, ndio uweze ku naomba uulize swali tena niweze. Mara nyingi mafundi wengine watakuwa ni muaminifu lakini hatoi kitu quality. Sasa katika masomo yenu pengine kuna somo ambalo mtu anafunzwa ili kuweza kuangazia ubora wa nguo, sio bora nguo, ili mtu aweze kupata nguo bora. So kile tu mara nyingi ufanya, kwanza lazima tuhakikishe kwamba mwanafunzi yenye tunamfundisha ni kitu tu yenye iko na quality ndani yake. Sababu akifanya kitu tu kwa njia ya vifu huyo ilikuwa si fresha mteja hapo nje. Na wakati mwingine kama sasa mwanafunzi amehitimu na ako peke yake, huwa tunapeana ruhusa atafute fundi mwingine mwenye akuto na uzoefu wa kutoa kitu ambacho mteja akifaa ana fresha tunacho. Okay, sawa sawa. Hapa napo naona kuna wahandisi. Pengine utuambie jina lako wewe ni nani? Kwa jina langu ni Isaac Kameno Aforo. Na mimi ni mwanafunzi wa masomo ya ufundi. Na nasomea kazi ya stima. Kazi ya stima. Pengine umefika kiwango gani cha masomo? Mimi kwangu nimeanzia artisan. Kabla uingie katika mafunzo haya, mafunzo pengine ya primary, high school, umefika kiwango gani? Nimefika high school. Ukamaliza form 4? Nikamaliza form 4. Sikufaulu kuendelea na masomo, lakini sikukufa moyo. Nikakuwa nazungumza na watu, wakaniambia unaweza anzia chini na ukianzia chini utapata kuendelea. Niposa nikakuja nikajiunga na shule inayoitwa ICS. Na haya mafunzo pengine umeyapata kwa muda gani? Hii course yetu tunafunzwa kwa mwaka moja. Na nikamaliza mwaka moja nikaendelea, na hadi kwenye nimefikia naweza sema sasa hata naweza jiajiri. Weza jiajiri. Mtu akiwa anajenga akikuita umfanyie wiring unaweza kufanya vizuri. Hii wiring nitakufanyia vizuri. Na hata ukitaka mambo na electronics, kila kitu, hiyo mimi kwangu nimeiva. Okay, na mwenzako upande huu pengine nieleze jina lako ni nani? Yeah, kwa majina naitwa Frederick Munyo. Frederick, umefanya shughuli hii kwa muda gani? Nimefanya kwa mwaka mmoja. Mwaka mmoja. Katika masomo, kimasomo ulikuwa umesoma ukafikia wapi? Nilifika form 4 na sikuwa na marks yenye nilipata, sikuweza kuendelea kwa college. Ulipata marks ngapi? D-. D-. Na hii kazi unaifanya kwa sababu tu kuwa ulikuwa hukufanya vizuri katika mtihani, ama ni kitu ambacho unakipenda pia? Nilikipenda kutoka nikuwa mtoto. Juu nilikuwa natengeneza radio torch huko kijijini. Okay. Yeah. Na dhani huyu sijui ni mwalimu naye? Mwalimu, sasa kwa kesi kama yake huyu, anasema yeye hakufanya vizuri katika mtihani, lakini amekuja na anaipenda kazi yake na anatarajia pengine kuwa mtu aliyeboresha zaidi katika kozi yake. Watu kama hawa watamalizia diploma peke yake ama kuna kitu kingine ambacho watasomea ili kuweza kufikia pale juu? Okay, wanaendelea after diploma they can do something else. Kama kuna mwanafunzi maybe amefanya form 4 akapata D minus, not maybe si kwa sababu ya ana hiyo knowledge. But now maybe after challenge, kuna challenges kweli, familia, school fees and all those. So akimaliza akifanya the course now bado anaweza kuendelea. Na kwa mtu kubobea kabisa akawa ni fundi ambaye amehitimu mpaka mtu aweze kumpatia nyumba yake amfanyie wiring, muna certificate mnapeana pengine mtu akifika kule nje awe anaonyeshana kwamba mimi nimehitimu? Tuko na certificate. Kama hao wanafanya somebody neck, so they love us. Wanafanya mtihani wa neck. Okay, sawa sawa. Na umesema inamchukua mtu muda gani ili kuweza kuhitimu?
kufikia ile level ya kwanza na kuweza kuitwa pengine kama kibarua ama kusaidia fundi mkubwa? Mwaka moja. Mwaka moja atakuwa yuko yeah. Sawa. Haya, upande ule mwingine namuona Nimrod na Magwanda. Nimrod, kunani upande huo? Mtu asiseme siku graduate. Tafadhali. Wapi ile kofia tafadhali? Naomba kofia eh. Si watu wa mahafali wanatembea vizuri tu. Tafadhali. Musiseme kwamba sikuenda chuo kuanzia sasa. Kwa hivyo basi ukitoka hapa pitia studio kapigwe picha. Alafu mpige selfie nyingi tu muzieke mitandaoni. Watu wakiniona hivi wajue kweli. Lakini vazi zuri. Kweli. Zuri kubwa la kisisi. Mwalimu, mnapata tenda ya kushona nguo kama hizi ama ni kufunza tu wanafunzi? No, tunafundisha at the same time tunapata tenda za kushona. Manake kama hizi naona pia kama pengine kuna chuo kina wanafunzi wanataka kuhitimu. Na ni nzuri tu. Zinapendeza. Zinasafanya. Sisi hatupagui na ukiangalia quality yake texture ni ile tu latest. Okay. Tu. Yeah. Hivi sasa mshawahi kupata vyuo vikuu ambavyo vimekuja kwenu kama vingapi hivi? Kama tatu. Kama tatu. Na mkatengeza na wanafunzi, wanafunzi wenu. Ni wanafunzi na wengine washamaliza sasa wote huja wanakuja kuwasaidia. Yeah. Okay. Ha, kazi nzuri. Sasa basi mtazamaji, nadhani kufikia hapa sisi hatuna la kuongezea ila kusema asante sana kwa muda wako ambao umetumia kutizama Sema na Citizen mchana wa leo. Pia madhumuni ya kukuletea kipindi hiki ni wewe mtazamaji wetu ambaye wewe pengine ulikuwa mwanafunzi, una mtoto wako ambaye alikuwa ni mwanafunzi, una ndugu yako ambaye alikuwa ni mwanafunzi, hakufanya vizuri katika masomo yake ya KCSE ama pengine aliacha masomo kutokana na sababu moja au nyingine, huo basi sio mwisho wa maisha, ama vipi Nimrod? Kweli, sasa si unipatie certificate. Ah, Nimrod. Kwa nimehitimu. Si hawa wanafunzi pia kutoka wanahitimu, si mimi pia nimehitimu. Mwalimu, itabidi baadaye ungekuwa umemtengenezea cheti chake. Mbona mnipi cheti jamani? Lakini sasa sawa. Basi kama ni cheti unataka nitakupa. Asante sana. Si useme I confer. Mtazamaji, basi usende mbali. Muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunarejea na taarifa za habari.